Hii ni historia ya meli Kiusa Makindara, maarufu kama Mangi Meli. Ni miongoni mwa mashujaa wazalendo kutoka katika kabila la Wachaga. Aliwaongoza Wachaga kutoka kwenye miteremko ya mlima Kilimanjaro. Mangi Meli alipigana na utawala dhalimu na wa mabavu wa Wajerumani. Wajerumani walipotia mguu kwa Mangi Meli, walipata kichapo cha mbwa mwizi kutoka kwa shujaa huyo wa Kichaga. Aise babangu, hawawezi kutushinda hawa Kiru. Wajerumani walishindwa. Wajerumani wakashindwa vita, wakakimbia. Baada ya kuona Mangi Meli amepanga jeshi lake vizuri na silaha zake ziliweza kuwaua na kuwajeruhi wanajeshi wa Ujerumani, kamanda wao wakaona isiwe tabu, wakatimua mbio na kumpa ushindi mnono Mangi Meli. Mkoloni wa Kijerumani akaona nishindwe na mtu mweusi? Hapana, tena anatumia zana zilizo duni za vita. Hii sasa dharau, yaani nimetoka Ulaya mbali kabisa, haiwezekani. Mjerumani akajipanga upya, wakakusanya nguvu za kutosha, wakarudi na kufanikiwa kumpiga Mangi Meli. Ujasiri wake ulimpelekea kutokimbia uwanja wa vita. Wajerumani wakamdaka na kumnyonga hadharani, wakamkata kichwa Mangi Meli. Mangi Meli ni chifu wa Kichaga aliyezaliwa miaka ya 1800, na haijulikani vema ulikuwa mwaka gani hasa. Alikuwa kiongozi jasiri na shupavu kwelikweli, na mkali wa mbinu za vita. Kiongozi huyo wa Wachaga na watu wake walikuwa wakiishi pembezoni mwa mlima Kilimanjaro, maeneo ya Oldimoshi. Mangi Meli alikuwa na kikosi hatari cha askari wa Kichaga kilichoongozwa na kamanda jasiri Ndaskoi Msehie Masamu. Kikosi hicho kilikuwa hatari kwelikweli. Kilikuwa kikivamia na kuiba mifugo Upareni na maeneo ya Taveta pande za huko Kenya. Hivyo Mangi Meli alikuwa ni mbabe wa makabila ya jirani na kuogopewa sana. Historia inaelezea kuwa Mangi Meli alipigana vita mara mbili na Wajerumani. Vita ya kwanza ilipiganwa mwaka 1892. Katika vita hii Mangi Meli na jeshi lake la majemedari wa vita waliwapiga kipigo cha mbwa mwizi wa Jerumani. Vita hiyo ilikuwa ni kali sana, ambapo Mangi Meli aliwasagasaga wa Jerumani, ikiwa ni pamoja na kumuua gavana na kiongozi wa jeshi la Ujerumani pale Kilimanjaro aliyekuwa akiitwa Von Barrow. Baada ya vita hiyo, Wajerumani walikimbia na wakaondoka kabisa Kilimanjaro, maana waliona watakwisha wote. Mwaka mmoja baadaye, mwaka 1893, Wajerumani walirudi na nguvu zote, wakiwa na jeshi kubwa la askari kutoka Sudani, askari wa Kizulu kutoka Afrika Kusini na silaha za kisasa zaidi za kivita. Wa Afrika kusalitiana bwana, hatukuanza leo, njaa zinatumaliza. Kwenye vita hii ya pili ambayo iliwachukua siku mbili tu kwa Wajerumani kumtandika Mangi Meli mpaka kainua mikono na kuomba wakae meza moja kwa ajili ya majadiliano na maridhiano. Basi Wajerumani wakiwa na jeshi lao la mamluki wa Kiafrika ambao tutawaita wasaliti, walikubali kukaa mezani na Mangi Meli aliyeshindwa vita. Walikaa mezani na kukubaliana kwamba Mangi Meli atashiriki kutoa nguvu kazi na zana zitakazotumika kujenga ngome ya Wajerumani pale Oldimoshi, na Mangi Meli ilimbidi akubali kwa kuwa kazidiwa nguvu, hana ujanja tena. Mjerumani hakuishia hapo, hakuwa na imani na Mangi Meli kwa kuwa alijua jemedali wa vita huwa hakubali kushindwa kirahisi. Hapo Mjerumani akamwekea Mangi Meli wapelelezi. Mnamo mwaka 1900 Mjerumani aligundua mpango wa siri wa Mangi Meli. Mangi Meli alikuwa na mpango wa kuwaunganisha viongozi wote wa Kichaga, Kimasai na Kimeru kwa pamoja, waanzishe vita kubwa ambayo itamtoa Mjerumani Kilimanjaro moja kwa moja. Hakika mpango huo uliovuja ulikuwa kabambe kweli kweli, lakini kwa bahati mbaya wambea wakapeleka taarifa kwa Wajerumani.
Kabla mipango ya Mangi Meli kukamilika, Mangi Meli alikamatwa na kutupwa rumande. Kesi yake iliunguruma na ikasikilizwa, ambapo chini ya utawala wa kikoloni alikutwa na hatia ya uasi. Kwa kosa hilo basi, hukumu yake ilitolewa kuwa anyongwe hadi kufa tena hadharani. Mangi Meli pamoja na askari wake 19 waandamizi watiifu walinyongwa nje ya boma la Wajerumani huko Old Moshi mpaka kufa. Mangi Meli alinyongwa tena nje ya boma ambalo alitumia nguvu za Wachaga kulijenga baada ya kushindwa vita ya pili. Mangi Meli alikata roho yake kishujaa, akipigania maslahi ya mtu mweusi. Ndoto zake za kuyaunganisha makabila ya jirani ili kujitoa katika minyororo ya udhalimu wa kikoloni zikafia hapo rasmi. Wajerumani baada ya kumuua shujaa huyo wa Kichaga, Mangi Meli, walikata kichwa chake na kukipeleka Ujerumani, na mwili wake ukazikwa maeneo ya Old Moshi bila kichwa. Mpaka leo hii fuvu la kichwa cha shujaa Mangi Meli hakijarudishwa Tanzania, japo kuna baadhi ya ndugu zake pamoja na wanahistoria ambao wanapigania fuvu la kiongozi huyo lirudi nyumbani na lizikwe kwa heshima zote. Pamoja na uwezo mkubwa wa mtu mweusi, lakini hadi leo ameshindwa kuwa mstahimilivu. Badala yake amekuwa kujipendekeza kwa wakoloni mambo leo. Ndio maana bara la Afrika mali zake zinaporwa kila kukicha. Mwisho huletewa mali zake kwa njia ya misaada, tena kwa masharti mazito. Hebu amka Mwafrika. Amka mtu mweusi. Acha usaliti kwa watu wako. Hata ukiwalamba unyayo watakungonga. Basi mwisho wa makala hii nzuri kabisa, ndio mwanzo wa makala nyingine nzuri. Basi usisahau kusubscribe channel yetu na kuturn on notification kwa kubonyeza kengele. Asante.